haupendi hii chama, fungua chama yako, omba kura. Lakini kama sitaki chama yako, utanilazimisha nini? Mwingine alikuwa anasema Buzeki, tunakupea mpaka December, ukuje UDA. Mimi UDA wajeniuzia sera ile imeniguza kichwa. Na nimesikia vile wamesema, sera yao ingiani na mimi. Na mimi siwezi ingia UDA. Kwa hivyo, hata usinilazimishe. You know, and I'm being sincere. Mimi nataka wa Kenya wote wapone. If they had agendas that will serve Kenyans and will bring change, I will support them with my eyes closed.